Eneo la Umoja wa Kenya umeahidi kupambana na ufisadi iwapo utachaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao. Ukiongozwa na kinara katika kampeni zao kaunti ya Murang’a, na pia umewaahidi wakazi wa Mlima Kenya kwamba watalinda maslahi ya eneo hilo la Mlima Kenya kwa kila namna. Aidha, gavana wa Murang’a Mwangi wa Iria alijumuika na kampeni za Azimio kwa mara ya kwanza. Mwanahabari wetu Martin Mwaura ana mengi kutoka huko. Katika msururu wa kampeni zao kaunti ya Murang’a, ambapo walimpokea gavana mwenyeji Mwangi wa Iria na aliyekuwa kiwania urais kupitia chama cha Usawa. Mwangi wa Iria amejiunga na Azimio la Umoja One Kenya. Wanaazimio wameapa kupambana na ufisadi kwa udi na uvumba. Kila mwezi anatoa ramba shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Yengine natoka wapi hiyo? Pesa yenu ambayo ameiba anakuja naye kuonga naye nyinyi. Nimesema msikatae kuchukua hiyo pesa, lakini hapo nasema asante. Kwa upande wake, mgombea mwenza wake Martha Karua alisema kuwa atakuwa katika mstari wa mbele kupigania haki za Wakenya. Hakuna Mkenya atadhulumiwa Martha akinyamaza. Na mimi najua nia ya baba ni nzuri, sababu amenichagua akijua msimamo wangu, na nikijua nami msimamo wake na wangu iko sawa sawa. Wawili hao walimsuta naibu rais wakidai anawalagai wakazi wa Mlima Kenya kuwa mnafiki, huku wakidai anaunga mkono ufisadi. Ingia ni mbamba kama shindano. Baada ya mwaka moja miaka mbili imefura kama kupe ambaye imesafiza damu ya ng'ombe. Sasa wanakuja kwenu wakibeba pesa na magunia. Gavana wa Murang’a Mwangi wa Iria kwa upande wake alimlimbikizia lawama Ruto na kumtuhumu kwa madai kwamba alifanya mpango na IBC kuhakikisha kuwa gavana huyo hangeruhusiwa kugombea urais. Mzee akuja akwambia hivyo ati kwa nyumba yake kuna makao mengi. Jamaa mwingine anasherehekea. Sasa wewe, kama wewe ni wa Iria, wewe ukifuata umbade gani? Yule ambaye upande wa kwa baba, yule ambaye amekuahidi kwa nyumba yake kuna makao mengi. Nimwambie karibu, mimi ni member wa Azimio Council. Tumefurahi sana na tunakushukuru. It was a bold move and we are very grateful that you are with us. Nataka kuambia Wairia sasa bila ameingia kwa team, tuingie mashinani. Wanaazimio walizuru maeneo ya Kenol, mji wa Murang’a na Kangema. Walisema kuwa mrengo huo unaungwa mkono katika maeneo yote nchini hivi sasa. Mrengo wa Azimio ukiwa na matumaini kuwa utajizolea ushindi katika uchaguzi ujao, wakiuliza wana Murang’a kujiunga nao ili wasije wakawa nje ya serikali kwa miaka 5 ijayo. Kutoka kaunti ya Murang’a, langu ni Martin Mwaura.